mzazi wakati Mfaume Mfaume anafundishwa na Ramaja. Sasa huo upinzani Ramaja na mzazi wewe unaujua? Ah, kwa kweli naujua. Ni makocha ambao wako juu kusema kweli. Ni makocha ambao wazuri na wametungudia wazuri kwa upande wao. Ni makocha wazuri. Kwa kweli mimi siwezi kusema kwa Mfaume atampiga mapema bondia wa Ramaja. Kwa sababu Ramaja ni kocha mzuri na yule kocha Mfaume ni kocha mzuri. Kwa hiyo tuangalie raundi ya kwanza, raundi ya pili italeta majibu. Aya, Jimmy Mtiki wa Mfaume Mfaume ulikutana nao Leaders Club. Pale Leaders Club nakumbuka tulipokuwa tunafanya press conference pale tukawaita jukwani ili kuzungumza nao na makocha pia vile vile. Ikabidi nifanye kazi za bouncer. Nifanye kazi ya ziada pale ya bouncer kuwazuia ili wasizichape kafu kafu pale. Kwa hiyo ni mpambano ambao mimi nausubiri sana. Mashabiki wao mashabiki wa Mfaume Mfaume wote kama ulivyosema wote pia wanategemea kwamba Mfaume Mfaume hatoangusha, atafanya mambo yake, na pia KC pia ni bondia mzuri pia. Kwa hiyo ni pambano ambalo lina msisimko wa aina yake. Naam, Matumla, uona kumbuka enzi zako ukiwa unapigana Keko. Ngoja tumsikize MC anazungumza nini kwanza, alafu tutarejea. Tumsikize MC kwenye ukumbi pale. Kumbuka Family Federation for World Peace, hawa ndio wadhamini wakubwa ambao wamesababisha hili pambano kuwepo hapa. Vile vile bila kusahau, kama kawaida, unalitazama live kupitia Azam 2, Azam Sports 2, kutoka hapa ndani ya viwanja vya Uhuru. Ladies and gentlemen, Tanzania, Dar es Salaam, Lady Kona, Lady Kona, Lady Kona, Mfaume, Mfaume, DJ Mlete. Peachy baby, no bougie bras. I like my women sexy, classy, sassy, powerful, yes. They love to get a little nasty now. This ain't a game, yo, see. You can put the blame on me. Dale muñequita, ahora ahí, and let it rain over me. My body don't lie, mine, mine, mine. Let it rain over me. Mamá no la rendinale. Bondia anaitwa Mfaume, Mfaume ndio anakuja kwenye ringi. Je, DJ mlete, mlete Mfaume Mfaume. Kutoka kwa Ramaja. JC, my nigga, turn that shit up. CPT, L. Ready, call them, foam and foam. And when they bang this in the club, they ready, call them, foam and foam. Tanzania, Dar es Salaam. Ready, call them, foam and foam. Who are the panda with the ring? Roundy Nane. Tanzania, Dar es Salaam, Mfaume, Mfaume, yuko ndani ya ring. Ladies and gentlemen, blue corner, blue corner, Tanzania, KC Ali, DJ Mlete. Got it. Shot take. Shot take.
Wanapigana raundi nane. Raundi nane wanapigana. Huyo kama ambavyo tunaweza kuambia kwamba ili pambano lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa sana, na bondia ambaye ana mvuto mkubwa kwa watu wengi waliofika hapa ni Mfaume ambaye ameshinda mapambano 16 akipoteza mapambano 6 akitoka sare moja. KCA ameshinda mapambano 4 akipoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Tusikie ambacho MC anakiongea. Kiwalisia. Okay. Jimmy, umeshamuona Mfaume akipigana na Matumla, akimwangalia Mfaume huwa anampa memory mbaya sana. Ndio bondia ambaye alipambana na mwanao Mohamed mara ya mwisho kabla kariera yake haijaisha, akampasua fuvu. Sawa kabisa. Na kwa hiyo unamjua vizuri na unafahamu ubora wake uko wapi? Namjua vizuri Mfaume, ubora wake uko wapi? Ni bondia mzuri, makini na ana akili. Kwa ni bondia mzuri. Jimmy, showtime hiyo round ya kwanza, nini tunachokitegemea kwa Mfaume? Mfaume alitoonesha ana ari sana, angependa sana kupigana na Casey, na wamepaniana sana. Kwa hiyo mimi round 1 ni macho tu kuangalia assessment, nani anafanya nini na kwa wakati gani. Kona nyekundu Mfaume, kona ya blue ni KC Ali, au wakiwa natoka maeneo ya karibu Mabibo Manzese, wote wakiwa chini ya makocha ambao makocha wao kiasili walitrainiwa pamoja na kila mmoja akaamua kuwa na gym yake. Kwa hiyo vita vipo kwa mabondia wa gym hizo. Mfaume kona nyekundu, KC Ali kona ya blue. Naam, ngumi zimeanza hizo. Mfaume kama kawaida yake anapeleka ngumi nyingi kwa wakati mmoja, kama unaweza kuona tayari Mfaume yeye anasukuma. KC kaamua kwenda ili asimpe ruhusa Mfaume ya kujipanga, lakini baada ya kuingia tu Mfaume anamwangalia KC. Yeye ameamua kwamba huyu sio kumwachia Mfaume akiwa amevaa bukta ya rangi ya bunani. Tofauti sana anapoingia Mfaume, sijui leo anaingiaje. Sio kawaida yake kuingia namna hii, na unaweza kumuona anamwangalia. Sifa kubwa ya Mfaume ni kuwa na ngumi nzito. Alikuwa akiongelea Matumla target, ni mmoja kati ya mabondia ambao wana target sana. Ukiingia gym wakati anafanya mazoezi unaweza kusema kuna mtu kashika ubao anapiga punching bag, lakini ukiingia unakuta Mfaume anapiga. Naam, Jimmy, kuingia kwa Mfaume ulitegemea ataingia namna hii au amekuja kimtofauti? Nilidhani kweli itakuwa hivi round ya kwanza kwa sababu alikuwa amepaniana sana, alafu kuna zile ile asira ya mwanzoni ile ni kama kutoa kutu. Kwa hiyo ameanza kwa speed kubwa na yeye kesi na kesi na yeye mwenyewe, sio mtu wa kulegea akivamiwa, na yeye anatoa pia upinzani. Kwa hiyo inaonekana kuwa pambano ambalo linaiva vizuri. Naam, Matumla. Tunaiangalia hii ngumi na tofauti tulikuwa tunamtegemea Mfaume ameingia tofauti akisoma na Jimmy, ameweza kusema kwamba kutokana na kupaniana kabla ya pambano hilo alitegemea hali kama. Kwa kweli wote nimeona wako makini. Mfaume anaingia kwa makini kwa mwenzake, hawezi kuingia kwenye kiwiliwili cha mwenzake bila kuangalia anaingia vipi. Lakini nimeona wako makini wote, wanaingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wote wamefaniana sana leo.
kwa hiyo ni tazari kubwa na punches zinatoka nzuri na wametulia hawana papala. Nadhani mfaume ameshafahamu sasa kwamba yuko katika mpambano, hayuko peke yake kwenye ulingo, kwa sababu KC pia anampa wakati mgumu sana. Movement ya kwake ni nzuri, anatupa jab na ana counter punch. Na mfaume taratibu naona anaanza kupiga combination jab zake, akipiga tumboni anainuka, amepeleka kichwani kama kawaida, anakwepa na kuweka mkono wake huko akimwangalia KC, na kama alivyozungumza Jimmy hapa ni kwamba ile promotion imekwisha na amegundua kwamba sasa yuko ulingoni na inabidi afanye kazi ili aweze kujipromote zaidi hapo. Ni bondia ambaye analeta mashabiki wengi. Tukisema wangapi kwa Mfaume hapa leo hii, unaweza kashangaa ukumbi mzima kwamba umekuja kutokana na vibweka vya Mfaume. Mfaume Dr. Blue dhidi ya KC Ali, pambano la mwisho la utangulizi kabla ya pambano kuu kabisa ambalo leo hii limetuleta hapa linakutanisha bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Arnold Trampe. Mfaume anapeleka ngumu. Round imekwisha na anatoka kwa upole kabisa pembeni bila mbwembwe. Raundi ya kwanza imenionyesha kwamba wote wamejiandaa kwa mpambano mrefu. Hamna mtu ambaye ana haraka ya kulimaliza hili pambano, wako makini. Kwa sababu gani? Ukiwa na haraka ya unawafuata mashabiki, una haraka ya kumaliza pambano, unaweza kufanya makosa. Raundi ya kwanza imemalizika. Umeonaje ile pambano raundi ya kwanza Mfaume dhidi ya KC? Wale pambano kwa raundi ya kwanza nimeona wote wako makini, wote makini wanaangalia wanaangalia nani wa mpinzani wake kwa hiyo wote naona wako makini sana, ila ninachoona mimi kwamba wapige target kama kawa. Mimi nalia na target, sio kuchanganya mapanchi tu ya ovyo ovyo. Wapige target ndio anachotaka Stepman Matumla, sio mapanchi ovyo ovyo. Na ni raundi ya pili hiyo, Mfaume akiwa anashambulia huko, KC akijilinda kwa kuhakikisha kwamba Mfaume amsogelee karibu yake. Mfaume anaangalia akiwa anaonekana target yake iko katika tumbo, akimwangalia kwa makini katika tumbo, KC akijaribu kuzuia tu kwamba wewe usije popote unapopangalia au utafika, utapaendelea kupangalia hivyo hivyo, window shopping inaruhusiwa. Mfaume anazidi kusogea, anamwangalia, anajaribu kuangalia kwamba panchi za KC ziko sehemu yake. Mfaume anamwangalia, anazidi kwenda, anasukuma jab. Mfaume anaangalia, anamwangalia yuko wapi, anapiga, anamwangalia yuko wapi, anaingia chini. Mfaume anaangalia apige wapi, anarudi juu, lakini bado zinamkuta yeye. Mfaume anasukuma nyingine, KC bado akiwa hajachoka, akiwa anaonyesha kwamba nimefanya mazoezi, nilikuwa nakutafuta siku nyingi. Na katika historia ya mabondia hawa ni kwamba Mfaume aliwahi kukataa vijana wakiwa tayari washasaini mkataba. Sasa hili pambano leo hii lina mengi nje ya ulingo. Jimmy, Nimependa sana movement ya KC. Inampa shida sana Mfaume anashindwa kuunleash zile combination, anatafuta combination lakini KC ampi nafasi, anakuwa ana move all the time, yani anasogea kila wakati, ana movement nzuri, footwork yake pia ni nzuri, so far so good. Kingine nilichoona kwamba amepigwa ngumi mbaya ya kidevu, KC amepigwa ngumi mbaya sana, na nyingine hiyo inarudi, anapigwa tena nyingine KC. Mfaume anaendelea tena. Mfaume tena anaendelea. Anapiga tena chini. Anapiga nyingine tena. Huu muda sijui kama utakwisha. Sijui kama dakika zitakwisha kwa sababu anaonekana kulenga target Mfaume, na kawaida uwaga akichosha bondia analeta mbwembwe. Lakini mbwembwe zake alisema leo au katika pambano hili atakamaliza katika raundi ya 4. Ngumi imekubali nzuri sana Matumla ile, na ulikuwa unazungumza kitu. Mimi nilichokuwa nasema kweli ngumi kila kitu ni mashindano. Ni mapambano mengi ndio unakuwa na experience. Kwa kweli nani akuwa hivi? Nani huyo? Mfaume akuwa hivi. Sasa hivi naona kabadilika kabisa, kawa mzuri na anapiga panchi za akili. Kwa kweli professional kwa sababu kweli wanakuja juu sasa hivi boxing. Lakini mimi piga combination hii kitakitegemea sana katika raundi ya tatu. Kaanza kufanya kile ambacho huwa anakifanya siku zote, anapiga ngumi anakusogelea, anapiga ngumi anakuacha, anapiga ngumi anamaliza, na hiki ndio ambacho angalia anapomwangalia
angalia kesi anapomwangalia, angalia anachofanya Ngome, angalia anachomwangalia, angalia anapoangalia choko. Raundi imekwisha. Naam, Matumla anasema boxing kwa upande wa Mfaume imebadilika. Boxing inabadilika sasa hivi, kusema kweli boxing inabadilika, na tunamshukuru kwa kweli, tunamshukuru rais wetu huyu, rais wa boxing tulimchagua kwa kweli, anajitahidi, anajitahidi kusema kuwapeleka vijana vizuri na ku Raundi hiyo umeionaje? Raundi nimempa Mfaume. Ame land punch ambazo zilikuwa na nguvu na punch ambazo zimemsumbua na zimemuumiza kidogo Casey. Kwa hiyo mimi hii round kusema kweli nimempa Mfaume. Alafu naona kama kuna heshima sasa baina yao. Unaona wanapomaliza round inapokwisha, wanapopeana mikono hivi au anamgusa hivi, inaonyesha kibondia kwamba mnaheshimiana kiasi fulani. Kwa hiyo pambano unakuja vizuri. Kwamba kak bro, nimekubali. Nimekubali. Yeah. Haya, twende tukaangalie roundi ambayo inafuata. Roundi ya tatu, Mfaume dhidi ya KC. Na KC bado anatumia kile alichofundishwa, kwamba usimruhusu Mfaume apange mashambulizi. Usimruhusu Mfaume awe mbali kidogo, kwa sababu ngumi yake ina kasi ajabu. Na Mfaume naye anadanganya kile ambacho kiko huku pembeni. Angalia anachofanya. Huwa anafanya, ana mbwembo hizo kama anaondoka, na anaweza kaa anaangalia sehemu nyingine, alafu anarudisha ngumi kwa kiasi cha juu. Angalia anachofanya Mfaume. Ameanza vile mbwembo zake. Mfaume huyo anainuka, kiona hivyo ujue anataka kupeleka combination nyingine, labda sio ile Mfaume ambayo tunamuona akiba. Huyo Mfaume anaangalia, anatisha ya kwanza, anatisha, anasukuma. KC ampi nafasi, anafahamu nini ambacho anataka kukifanya, kwa hiyo kumruhusu tu itakuwa ni tatizo. Anajua kwamba baada ya kitendo hiki Mfaume anataka kufanya nini, lakini haelewi ngumi hiyo. Amepeleka ya kwanza, na kesi kama ataondoa gadi katika uso wake, atakutana na ngumi ambayo inaweza kumaliza. Jimmy, Casey awe makini sana, atumie akili, asibadilishane ngumi sana na Mfaume, kwa sababu inaonekana yeye ndio anapata matukio mabaya inakuwa unapobadilishana ngumi. Atumie movement nzuri, ampeleke Mfaume round za katikati hivi kidogo, mchoshe kidogo. Nadhani itakuwa ni mbinu nzuri kuliko kubadilishana na wale ngumi, kwa sababu ngumi za Mfaume zina kasi na zina uzito zaidi inaonekana sasa hivi. Naam, kama alivyosema Jimmy, wamebadilishana ngumi hapa zaidi ya mara mbili, lakini ngumi za Mfaume zinaonekana kuwa na uzito mkubwa sana. Na mara ya mwisho tukimwangalia live, ambapo alipo ndiye ambaye anabahati sana na Azam TV live, vitasa ya kwanza akipigana na Habib Pengo, Mfaume alikuwa anafanya hivi akimtesa, na kweli usugu wa Pengo ulifanya pambano lile lichukue muda mrefu, na Mfaume anasema bondia yule alikuwa anamfahamu vizuri. Lakini hapa KC anajaribu kuhakikisha kwamba kile ambacho Mfaume anakitaka dhidi yake kipo. Mfaume anamwangalia KC, yuko wapi, anasukuma jab, anamwangalia tena, anazuia, anaangalia. KC anarudisha ngumi, anasema nimekubali, hiyo imepita. Anaangalia tena jab, anasukuma hapo, mbili tatu, twende, anasukuma, angalia tena, anaangalia, kapiga, anasubiri atoe mkono tu. Kila anapotoa mkono naye anapeleka, kila anapotoa mkono Mfaume naye anapeleka ngumi, anasubiri amwone anapeleka wapi mkono, na anarudisha pale pale anapotoa mkono, ndio Mfaume anapopeleka. Sasa inategemea nani ni sugu kwenye kichwa chake. Kila anapotoa mkono ni pale pale anapeleka, na anarudia ni sehemu ile ile. Hizi ndio target alizokuwa anakuzungumzia Rashid Matumla, kwamba anapotoa wewe peleka, na ukipeleka usikose. Amehama upande baada ya KC kujua ni upande mmoja tu. Jimmy, KC inabidi aweke mkono wake wa kulia juu, kwa sababu hook ya Mfaume ni iko sharp sana, alafu iko on target kila wakati. Kwa hiyo KC ajaribu, ajitahidi aweke mkono wake wa kulia juu zaidi, kwa sababu hook ya Mfaume kama unavyoona inatoka kwa kasi sana, na ameshindwa kudeal nayo. Kwa hiyo mkono wake wa kulia uwe juu, auweke juu. Naam, Snake, umemwona jinsi anavyofanya? Nimeona kusema kweli, kwa Mfaume sasa kinachotakiwa ni chance tu, kwa sababu nimeona anapiga ngumi nzuri na anajua kurelax, anajua kupiga ngumi nzuri, na yule mpinzani
anatoa ngumi nzuri, lakini sasa kwa mfaume, kwa mfaume naona yuko vizuri sasa, ikabadilika kusema kweli, kabadilika kwa jinsi nilivyomwona siku za nyuma na leo tofauti, sio mfaume yule. Na hiyo sio maneno yetu sisi, ni maneno ya mtaalamu bondia ambaye anajua ulingo uko vipi, Snakeman Matumla Rashid. Huyu raundi ya nne hiyo inaenda hewani sasa hivi, Jimmy Kabwe, na inaonekana kabisa mfaume amekwenda kwenye kona. KC anatumia guard, anasukuma ngumi ili kwamba mfaume asisogee upande wake, lakini jinsi unavyozidi kuangalia mfaume ameshusha guard kabisa na anaonekana kupeleka ngumi eneo lile lile, na ule guard nimeiona Jimmy iko upande wa kulia. Ule ni mtego mfaume anaanza kutengeneza mitego yake, anashusha mikono chini ili amuache KC aone kwamba kuna nafasi. Kesi anapotupa ngumi, ngumi za mfaume zina kasi zaidi ya kwake. Kwa hiyo akikounter punch, mfaume anamkamata, anampata Kesi zaidi Kesi atakayompata mfaume. Kwa hiyo ule ni mtego, awe makini sana Kesi. Kesi atakaye kuwa makini mfaume akiwa anatumia ujanja zaidi, na kitu ambacho nakiona ni kwamba Kesi yeye ameweza kushika mafunzo tu yale ya mwalimu wake kwamba usimruhusu mfaume kuleta ngumi. Matumla. Yani mfaume, yani anapiga zile ngumi ninazotaka mimi. Anapiga zile pang, zile ngumi ninazotaka mimi. Amelati, anacheza vizuri, anajiamini. Ana akipiga kitu ni kitu kweli. Unaona bwana? Yaani kusema kweli na anapiga vizuri, ananifurahisha, ananifurahisha kusema kweli, anacheza vizuri. Amelati, anaangalia ngumi vizuri, anafurahisha kitu. Huyu wazungu wamempa jina moja la utani, anamuita one punch. Sasa one punch ukielewa hiyo imekubali na ametikisa kichwa, lakini anakwenda kona. KC anaonekana kuiangalia mfaume anaanza kukunjua ngumi. Matumla. Watu wanasema kwamba ukitaka kupigana ngumi usiogope kupiga ngumi za usoni, kwa hiyo lazima upatikane, lazima upatikane, ndio boxing ilivyo. Nachokiona nadhani tumpe sifa yake KC, pia ameweza kuhimili mashambulizi ya mfaume. Mfaume na confidence yake inaanza kukua, anaanza kujiamini zaidi. Kwa hiyo mpambano unaanza kupamba moto na uko fair, sio tight lakini fair so far. Haya, pambano liko fair, mlioko nyumbani vile vile. Huyu ni kocha Ramaja, kocha mfaume. Mfaume akiwa anasogea huku na huku akifuatilia ngumi inapokwenda kule hewani, angalia anachoangalia mfaume. KC kakubali kukaa kwenye kona, anapigwa ya tumbo, anakula nyingine tena, anapigwa nyingine tena, kakubali naye mfaume, kachukua KC amerudisha. Naam, ehe, hizo ndio utamu wa ngumi. Narudi tena nyingine pale, unaangalia nani anarudisha hapa. Huyo anakwenda, anaangalia kushoto, anapiga tena nyingine, anapiga nyingine tena, anaangalia pale, rusha ngumi. Mfaume anamwangalia, anasema haya, hii dakika inakuisha, dakika ya nne ambayo mfaume ndo alisema ni ya mwisho kwa KC. Sasa sijui kama alikuwa ni maneno ya kabla ya mchezo au na hali yenyewe sasa hivi imemfanya aende kwa ngumi hiyo nyingine, hiyo nyingine hiyo. Haya, Snakeman unacheka, unacheka nini Matumla? Mimi unajua anachonifurahisha mfaume ni kwamba ana maamuzi mazuri, ana maamuzi. Unajua boxer lazima uwe na rhythm. Rhythm ya punch. Unapiga punch inampata mtu, basi unaongeza, unaongeza, unaongeza. Hasa ndio anachokifanya kwa mfaume. Yaani anafurahisha sana. Hapa ni mtu amelax, anakwepa, ameshika ngumi. Yaani ananifurahisha kwa KC, inabidi tumpe sifa zake pia, kwa sababu sasa hivi anazidi kujiamini na vile vile hajakaa tu kwamba apokee mashambulizi. Unaona, naye anajaribu ku counter punch, naye akiona nafasi, naye pia anamtafuta mfaume, na mara mbili mara tatu amempata. Kwa hiyo mfaume anajua yuko katika pambano, hayuko peke yake. Kwa hiyo mambo mazuri so far, mimi na enjoy sana mpambano hadi sasa. Hata mimi na enjoy sana ile pambano. Wewe ulioko nyumbani vile vile, na uhakika una enjoy kile ambacho kinaendelea. Hizi ni ngumi za mwisho za utangulizi, mfaume na KC Ali, kabla ya pambano kubwa kabisa. Tuangalie raundi ya tano. Mfaume alisema raundi ya nne ni ya mwisho kwa KC. Raundi ya tano mchezo utakuwa umekwisha. Sasa tuone nini kinachoendelea. KC anasukuma ngumi, mfaume ameikubali ile kwenye kona, anakwenda anaangalia distance. Mashabiki wa mfaume wanaanza kupiga kelele, bwana maliza, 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 maliza. Atamaliza vipi bwana? Na KC na yuko vizuri, ukimsifia baba yako ana mbio, msifie na anayemkimbiza. Haya ndio mambo yanaendelea hapa. Nimeipenda hiyo, nimeipenda sana.
huwa ni msemo wa Jamhuri Kiwelu, anaupenda sana kuutumia Julia. Haya, bado Mfaume anatafuta anachokitaka na KC anajua nini ambacho Mfaume anakitaka, ampi mwanya wa kupata kile anachokitaka. KC anasukuma ngumi, KC ananyoosha mkono. Mimi wanachonifurahisha hapa wana fight wote wana fight. Yeah, wana fight ina kitu kama na tusisahau kwamba KC ni bondia nzuri sana pia. Ni kwa sababu anapigana na Mfaume ndio kwa sababu pengine hatuoni, lakini ni bondia nzuri sana, anatumia akili na ana nguvu na stamina, hachoki, hajachoka mpaka sasa hivi. Yuko sawa, yuko makini pia vile vile, na bado anazidi kuhimili vile vishindo vya Mfaume. Ingawa Mfaume anaonekana ndio anajiamini sasa hivi, na anaonekana kama kwenye kadi yangu yuko mbele kwa point. Naam, KC anazidi kujiamini. Naona anatupa ngumi ambazo zinamwamsha Mfaume sasa, na yeye anaamua kutupa ngumi kama anavyosema Jimmy kwamba ngumi zile zimeanza kumuingia Mfaume, na anaona sasa hapa nikiendelea na mchezo basi nitajikuta na lamba sakafu, na anaanza kubadilika tena akisukuma, na mkono Mfaume wa kushoto huo una nguvu zaidi ya mkono wa kulia. Usipoangalia vizuri unaweza ukajikuta unazuia upande ule wa kulia na unakutana na mkono wa kushoto. Mfaume anaonekana anaangalia uso sasa, tofauti na mwanzo alikuwa akiangalia katika eneo la tumbo. Angalia anachofanya Mfaume, KC naye akiwa anajibu. Mfaume anakunjua, KC anajibu. Mfaume anakunjua, KC anajibu. Hii ndio ngumi ambayo mpaka statement hapa nabidi nisogee naye mbali kidogo, kwa sababu unaona ana move kulia kushoto, kulia kushoto, anazidi kusukuma ngumi, anapiga ngumi, anazidi kupiga ngumi. Huyo kaanza mbombo zake. KC anaonekana kuingia katika mchezo wa Mfaume. KC anaingia katika mtego. KC anakubali kuingia katika mtego, anashusha mikono, kitu ambacho Jimmy alizungumza mapema kwamba akinge, hakikisha anakinga na asirudishe mkono chini, lakini bado anaonekana mkono wake wa kulia unashuka chini na ule hook ile Mfaume inapata nafasi. Jimmy, ni hatari sana anavyocheza sasa hivi KC. Mkono wake wa kulia, tafadhali mtu amwambie kwenye kona aupandishe juu, kwa sababu left hook ya Mfaume ishaanza kufanya kazi na iko on target, haikosei ile left hook, iko on target kila mara anapoitupa. Kwa hiyo mkono wa kulia wa KC lazima urudi juu kama alivyoanza round. Inapofika round ikifika katikati, unaona kabisa mkono unaanza kushuka, na ile ni dalili ya uchovu, na pia vile vile ni dalili ya kutupa tahadhari nje. Ni hatari sana kwake. Kwa kweli ndio maana nasema siku zote nasema huyu bwana huyu si kwa nini akucheza ngumi. Jimmy amecheza. Mwambie kwa historia yake ya ngumi kacheza. Hapo. Jimmy kacheza Arusha ngumi. Basi bwana huyu mtu bwana. Kwa sababu anayosema ni yale yale. Ninayotaka mimi. Na nitakayosema mimi. Mrama jaa kitoa likizo mzazi mzazi. Lakini pia bondia na Simba basi. Ndio maana inaonekana ni kazi kubwa sana kwa Mfaume. Na Simba basi yuko katika kona ambayo yupo bondia KC. Na Nasibu Abasi anamjua vizuri sana Mfaume. Huwa wanapiga sparring pamoja. Kwa hiyo bila shaka anajua maeneo ambayo KC anatakiwa akae na nini afanye ili asiweze kudhurika mapema. Unajua kama ukishafanya sparring na mtu inawezekana ni advantage na disadvantage pia vile vile. Lakini ninavyosema, unapoingia ulingoni ni tofauti, sparring ni kitu tofauti, completely different. Kwa hiyo huwezi kujua, inawezekana ni advantage, saa zingine pia si advantage. Haya, pambano hilo linazidi kusogea round ya sita. Mfaume akiwa na bukta ya rangi ya blue dhidi ya bondia KC Ali. Hawa wote wakiwa wanatoka maeneo Mabibo na Manzese. Nani mbabe, nani mfalme wa kule? Hayo kitaji, na unaweza kaangalia Matumla. Hili ni pambano ambalo linaenda kwa round nane. Bado round mbili pambano hili limalizike, na Mfaume anaangalia nani mwenye uhakika, nani mwenye pointi nyingi mpaka sasa hivi. Hamna mwenye uhakika, tutaligiwa hili ikifika raundi ya saba nikimuuliza Matumla pamoja na Jimmy Kabwe. Sasa hivi bado ni mbali sana. Jimmy, nini unachokiona kibadilika katika raundi hii ya sita? Nimeanza kuona kona ya KC imemwambia yuko nyuma kwa point, nadhani wamemtahadharisha. Kwa hiyo inabidi aanze mashambulizi na yeye ili aweze kukusanya point, kwa sababu zimebaki round mbili kama ulivyosema. Kwa hiyo na yeye inabidi aende kuattack more ili waoneshe majaji na yeye kwamba his landing punches, umenielewa? Kwa hiyo nadhani kwenye mtu kwenye kona pia amemwambia awe na tahadhari sana na ile left hook, naona amebadilika na movement ya kwake imebadilika pia. Asimami mbele yake sasa hivi, asimami mbele ya Mfaume, anampa left right angles.
anasogea, ambacho ni kitu kizuri, dalili nzuri. Pambano linaendelea hili zikiwa zimebakia dakika moja takriban sekunde kadhaa ili raundi ya sita. Kome anakubali ngumi nzuri kabisa ile KC anaivusha. Naambiwa huko peke yako, lakini KC aendelee kushambulia tena. Mpaume anamwangalia, anamwambia sawa, nimeikubali. Na hii haina majibu. Ngoja na mimi nitafute kabla dakika haijaisha. Anaenda KC akiwa anarudi nyuma, amekaa sehemu moja muda mrefu, jambo ambalo hatakiwi. Anarusha ngumi safi, imeingia nyingine hiyo. Mpaume akachukua nyingine ya pili. Mambo yanazidi kwenda, KC anazidi kusogea. KC anasukuma ngumi akiwa na mapambano machache kabisa. KC anaonyesha uvumilivu mkubwa na anaonyesha uwezo mkubwa dhidi ya Mpaume. Mpaume anarudi tena, Mpaume Mpaume akisukuma ngumi lakini KC anaonekana kuziangalia kwa kiasi kikubwa. Jimmy, bado naona KC bado yuko kwenye hatari ya ile left hook, imemkosa mara mbili hivi. Wao ule mkono, mimi bado na wasiwasi mkono wake wa kulia upande juu. Najua natafuta point, lakini hawa ni makini. Haya, kutafuta point iliyo makini, tutajua. Raundi zinazidi kusogea na raundi hii inakamilika katika kona, na bado Mfaume Mfaume hajaonyesha kile cha mapema cha kitajia ngai kicho kinatokea. KC akiwa ameambiwa yuko nyuma kwa point, anasukuma ngumi na Mfaume akiwa anatafuta target. Tofauti ambayo unaiona hapa Jimmy ni kwamba mwanzoni Mfaume ilikuwa ni kwamba ikirusha ngumi na KC naye anarudisha hapo hapo, lakini round hii alikuwa apeleki sana kwa sababu ameumia. Kuna straight right ambayo imempata kwenye kidevu, anaisikilizia. Ndio mabondia wanavyofanya, ukiumia usimuoneshe mpinzani wako umeumia. Yeah, lakini unakuwa unamficha mpinzani wako kama umeumia, lakini unachukua muda kidogo, una absorb ile punch, alafu unazinduka upya tena. Kwa hiyo ameumia Mfaume, ameumizwa hii round iliyokwisha, na nimeona ile ngumi imemsumbua kwenye kidevu, ilikuwa straight right kwa sababu alikutana nayo wakati anaingia anamfuata, na ni hatari sana unapokutana na punch, wewe unaingia na punch inatoka, na kwani kama umegongwa na gari vile. Ingekuwa Steven Seagal tungesema kido, nguvu yako ndio inakupiga, lakini hii ngumi. Haya, tuangalie raundi hii ya saba hii, tuone nini ambacho kinatokea katika pambano hili, Mpaume Mpaume dhidi ya KC. Mashabiki wengi ambao wako hapa ulingoni katika uwanja wa Uhuru, na wale ambao wanaangalia kupitia Azam TV, wengi walikuwa na hamu ya kumwangalia Mpaume Mpaume nini anachokifanya, mbwembwe zake, kuendesha farasi, bodaboda zaidi ya 40. Je, uwezo wa kurusha ngumi ulingoni upo? Na KC anaonekana amefundishwa vizuri na mzazi, na mzazi anasema yeye siku zote anataka respect, anasukuma ngumi nyingi kwelikweli. Mpaume anaonekana kusikubali na kupumbazwa kwamba he, hivi kumbe udogo anarusha ngumi hivyo, na bado anajaribu kumseti katika ofisi yake ya kushoto ile. KC naye amekuwa mjanja akisukuma ngumi ambazo zimekubali kuingia uchoni kwa Mpaume Mpaume. Jimmy, mpambano umenoga sasa, mpambano umenoga. Hii raundi ya saba KC naye hataki mchezo, anarudisha mashambulizi na uoga umekwisha sasa. Kwa hiyo hizi ni zile raundi mwisho za mwisho mwisho, inabidi akusanye point au atafute knockout. Stefan, kiutaalamu hapa mpaka ninapokwenda hapo unamwona ukizungumzia Mpaume Mpaume raundi ya kwanza mpaka kufikia raundi hii na unapomwona KC. Kuna round na round, kuna round zinakuwa close, kuna round anachukua nani huyu lakini sasa kuna round na round. Sasa round, kwa mfano round hii na round iliyopita ni close fight, hii ni close fight, watu wanapigana, piga nikupige, na ile katika boxing itakiwi, boxing inatakiwa kupiga wewe kupiga, lakini sio mpiga alafu nampa nafasi anapiga mpiga, hiyo inakuwa si kwenye majaji na hapa shida sana. Hiyo yote nadhani kama mtaalamu nimetokana na movement, unaambiwa unapo punch inabidi una move, unatoka position uliokuwepo wakati unatupa ile punch, ili akikounter punch isikukute pale pale. Sasa ile movement ndio kidogo inakuwa shida, na hiyo inatokana na ukiwa na amateur experience, unajifunza sana movement. When you punch you have to move, au usisimame pale pale. Unaporusha ngumi sogea, lakini ukisimama pale pale madhara yake ni makubwa. Na anafundisha sana kwenye ngumi za ridhaa, mambo ya kwanza kabisa kwenye ngumi za ridhaa. Wale waliopitia ngumi za ridhaa wanafahamu. Mpaume Mpaume sasa ameona huyu jamaa nikimchelewesha atanimaliza, kwa hiyo na yeye naona anasukuma ngumi nyingi
huku akitumia sehemu ile ile ambayo ametupa ngumi kwa upande mrefu, na kwa upande wake KC anaonekana kurudi nyuma huku akiwa anatumia ile target ambayo alikuwa amepewa na kocha wake kuhakikisha kwamba amruhusu Mpome Mpome, lakini bado tatizo lile la kushindwa kuzuia left hook ya Mpome Mpome linamtatiza na anaruhusu ngumi nyingi sana ambazo zinapita katika eneo hilo. Naam, round ya saba imekamilika. Labda hapa turudi wakati tunaangalia highlight hizi kumi jinsi zilivyokuwa zinapita. Nani alikuwa anapokea vitasa vya uhakika? Nani alikuwa apokea vitasa vya uhakika? Nikianza na Jimmy, nani unampa pointi zako mpaka muda huu? Naona wamelingana. Naona wote wamekuwa na exchanges nzuri sana. Ngumi zito wote wamepokea na wote wamezitoa ngumi zito zito. Kwa hiyo mimi hii round kama ningeweza kujudge ninge score even. Matumla wewe kwa upande wako? Kwa mimi kidogo ni kidogo nani amezidi? Nani Mpome? Okay, Mpome amezidi kidogo. Kwa mimi kwa round hii kidogo Mpome amezidi. Kwa hiyo tukipiga mahesabu ya round, Mpome anaweza kana round nyingi kuliko KC. Sio round nyingi, sio hivyo, lakini sasa round za mwisho mara nyingi majaji wanaangalia round za mwisho kwa boxing. Sasa kama tuangalie round ya mwisho itakayokuja. Lakini round hii kwa kidogo nimeona ka force nani Mpome. Lakini tuangalie kwa round ya nane ya mwisho. Tuone nani akichukua mtu akiwa ameongoza sana, nakwambia huyo ameshinda. Haya, atakayeongoza ndo ameshinda. Hapa kila mtu anakwambia piga ngumi umalize. Na Mpome anaonekana kwanza kupeleka ile ngumi yake ya kushoto kwa umbali mrefu sana. Mpome anaangalia chini. Sina cha kupoteza, naongeza kwa point, lakini nataka niweke heshima. Sababu nikimpiga hapa ataomba siku nyingine, tulitoka sare. Mpome anasogea, KC naye akiwa anatumia mbinu zile zile. Kwa kweli kocha mzazi respect anaonekana ameangalia na anajua Mpome anataka nini anapoingia katika ngumi hizi, na Mpome naye ameonekana kubadilika kutokana na kile choka kifanya KC. Mwanzoni ameondoa, sasa naona Jimmy anatoka upande wa kushoto kwenye left hook, sasa anaingia kwenye right hook. Hii ni round ya mwisho, kwa hiyo ngumi zote ambazo utakazoweza kuzitupa unatupa. Kama round ya mwisho unatumia silaha zako zote ambazo ulizonazo ili kushinda round au knockout. Mpome anaendelea tena, tayari kampiga ngumi ya kidevu, ila KC kaamka haraka haraka, tofauti na Lamabulu alivyofanya. Alitulia kwanza ili ile ganzi itoke kichwani, lakini kaamka KC haraka sana, na Mpome ameliona hilo kwamba huyu bado yuko katika stable balance yake, anazidi kumsukumia ngumi. Ile left hook nilikuwa naizungumzia, ile left hook ni hatari sana kwa sababu mkono wake KC unashuka chini wa kulia, ni ngumi hatari sana, na ndio inampa matatizo hadi sasa. Na sasa ni Mpome atulie tu aweze kumaliza, kwa sababu kusema kweli KC ameumia. Lakini unajua, nimeona kitu kimoja. KC aliona ile left hook ilipokuja. Kwa hiyo boxer ukiona left hook unajitayarisha, lakini usipoiona ndio utahesabiwa hadi kumi, kwa sababu ukiona unakuwa unatayarisha taya, unajua kwamba kuna kishindo kinakuja, inakuwa ni bora kuliko ngumi ambayo hujaiona kabisa. Mpome huyo washabiki wake ingawa wanataka knockout, wanajua kwamba anaongoza, lakini kwa kuwa wanaitaka knockout bado walifurahishwa, wanasema bwana maliza, mdondoshe huyo, hiyo haijatosha. Matumla, umeona alichokifanya? Yani mimi najisema kwamba Mpome alikuwa na chance nzuri sana, alikuwa na chance ya kumaliza. Kwa mfano hii round hii alikuwa na uwezo wa kupressure, mpa pressure yule amalize mchezo. Uwezo upo. Unajua mabondia anashindwa kuelewa kwamba bondia ukishaona yuko hivi unamaliza mchezo. Naam, Mpome, pambano limekwisha. Tukiwa tunasubiri, angalia yale ambayo alikuwa anazungumza Jimmy Kaboy, angalia Mpome alipomwangalia KC kwa wapi, akamtafuta, akamwangalia amepinda wapi, akapeleka kulia, KC akaibukia kushoto, akamzungusha, akaangalia upande gani, akapiga hapa kadri, lakini ya tatu ile left hook ambayo nilikuwa naizungumzia usiku mzima ndio hiyo ambayo imempa matatizo na ndio hiyo imemgharimu ushindi.
na Matumla ulikuwa unasema kwamba waamuzi mara nyingi wanaangalia raundi ya mwisho. Kwa hiyo ulipoangalia ungekuwa kwenye meza ile pale. Kwa raundi hiyo kwa sipokole kwa sasa hivi kwa mimi ni kutoa point namba 8 Mfaume. Mfaume raundi amechukua na raundi ile pia amechukua raundi iliyopita iliyopale iliyofuata na zile za mwanzo mwanzo kwa alifanya vizuri. Haya tusikilize majaji wanaongea nini kuhusiana na pambano hili. Usivue glove mpaka yatangaze matokeo tafadhali. Usivue glove mpaka matokeo yatangazwe. Wamepigana raundi 8 pambano la utangulizi kati ya Mfaume na Kesi Ali. Matokeo yapo mezani. Matokeo yamekwisha kufikia. Mfaume Emmanuel Mlundwa ametoa 79 kwa 72. Neneko ametoa 78 kwa 74. Pendo Njau ametoa 78 kwa 74. Mshindi kwa majaji wote watatu ni Red Corner Mfaume. Mfaume mshindi kwa majaji wote watatu ni Mfaume.